na mrembo. Sasa naongea tu gini, mimi naongea Kipsigis kidogo. Kuna venye language barrier, inakuanga language barrier, right? Yeah, so, sure. So, Rai ni kemite na CheboTugen. Kendelea. Oh, msi shangai ni nini inaendelea kwa uso wangu. I don't know what CheboTugen is doing to my face. Whatever is applied here, I've got absolutely no idea what it is. CheboTugen abai. Vitu nimefanyiwa pia misi jui. Ebu nisaide na kio ni jangalia. So... Ebu nisaide na kio nione vitu ambavyo huyu mreba amenifanya. Ebu leta. Na glow. Una glow, so... Acha kufunga. Oh, nisifunga. You do this. This is a gloss. So this is normally men can use this because amwezi paka. So, there is somebody mwenye alikuja akapost kwa confirm CheboTugen ni lesbian. CheboTugen, are you a lesbian? Okay. Okay, I'm not going. Okay, we are not going to talk about that thing because one thing is that. Okay. Kwani ulijaribu kujiua mara nne. Nini ilikuwa imefanyika? What happened? Okay, about that, what I can say is that. Yeah, it's. It's all about maybe my past. This is what I'm doing at the apart from singing. This is what I'm doing. So and when I'm Shoni, me ni Shoni, me si Shoni. Kuna tofauti ya tailor na designer, bro. Ah, bro. Pana designer ni tailor mwenye ameomoka. Unless sasa useme hivyo. Unless sasa useme hivyo. Eh, so this is what I do and.